Greetings from Mombasa and good morning. Hope you all doing well. Welcome back to my channel. It's on a Sunday and we are heading to church. It's around 9:30 a.m. So come along with me to church. Are you going to church? Which church are you going? Yeah. Let's go to church, though I have some slight headache, but let's go to church. And kindly please subscribe to my channel. Make sure you give the video a like and leave a comment. Let me get to know what you think about today's video. Yeah. Outfit of the day. So my beautiful people, as you can see, we are already inside the church, and yeah, because I'm trying to avoid some copyright issues, that's why I decided to do this voiceover. Yeah, have you gone to church? So kindly please watch the video till the very end, subscribe if you haven't already, thumbs up the video, share the video with friends and families, and also remember to turn on the bell so that whenever I upload a video, you are the first one to come across it. So my lovelies, after the church service at around 2 p.m., we had to go home, have lunch, and then in the evening, we came back here on this field for, I almost said graduation. We came here on this field for the crusade. You know, we are girl with the crusades. Yeah, so it's when we are just beginning, and yeah, people are still coming. Yeah, so who else loves crusade just like I do love it? So enjoy the video, enjoy the music, enjoy the dance style, and also enjoy the sermon ahead. Kaboom, watch the video till the end. Artlist.io. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's not fake.
Hopeless.io. Music licensing reimagined. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba huu. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimetoka, akageuka kati ya makutano, akasema, ni nani aliyeniguza? Wenye walikuwa waganga, anaenda pale, wanamwambia, tutakutengenezea, tutakutibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio Biblia inasema, ndio. Amwaminiaye mtu amelaaniwa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio yule mama aliamini. Ndio. Aliamini moto. Yes. Akaendea moto. Amen. Sawa kwa kuna Yesu. Yes. Bwana alikuja ili kuwa na usema. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yule mama akakatu wakati aliona mali imeisha. Ndio huyo mama akasikia tu hapa za Yesu. Akaenda, kwa maana Yesu alikuwa ametoka mahali kwa mgutano. Alikuwa amefika mahali kwa maana ilikuwa kubwa. Maana kulikuwa kuna watu walikuwa wanajua Yesu. Watu walikuwa wanajua Yesu kwa anaponya. Amen. Watu walikuwa wanajua Yesu anapeana uzima. Amen. Amen. Yule mama akaangalia. Ndio. Akainua imani. Yes. Akasema leo. Ndio. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana nipite. Yesu asifiwe. Ndio. Kuote bambi. Ndio. Watu kwa sile nimesimamia. Yeah. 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 Yeah.